nitawakamata, kwa sababu sheria zipo na vyombo vipo. Hatuwezi tukahamisha utajiri wa nchi na ajira za watu wetu, hasa vijana, kwa nchi zingine, wakati sisi tumepata baraka ya rasilimali hizi, na bunge halitakubali. Mimi nimekuja hapa kuitikia wito wa Mheshimiwa Esther Matiko. Mmesikia anauliza swali kuhusu huu mnada, nikajibu akasema mwongo. Mnada wetu wa Magena ulianzishwa mwaka 1996, ulifanya kazi na ukasimama mwaka 1998 kutokana na sababu za kiusalama. Na zifuatazo ni changamoto ambazo zina ufesi mnada wetu wa Magena kushindwa kufanya kazi. Ya kwanza, uwepo wa vipenyo vingi katika ukanda wetu. Nadhani kwa wale viongozi wa ukanda huu wanafahamu kuwa mkoa wetu una vipenyo vingi sana. Sasa na hivyo vipenyo vinapelekea utoloshaji mwingi wa mifugo. Sababu ya pili, mnada wetu wa Magena umezungukwa na minada midogo ya awali mikongwe, ambayo hiyo minada ukifuatilia unakuta mfanyabiashara anaenda anakatiwa kibali kwa anasema mimi napeleka labda let's say Kubitelele mfugo, lakini unakuta yule hapeleki Kubitelele, anapeleka Kenya moja kwa moja. Kwa hiyo ni sababu ya pili ambayo inasababisha mnada wetu kukosa mifugo na kushindwa kufanya kazi. Sababu ya tatu ambayo inasababisha mnada wetu kutokufanya kazi ni uwepo wa mfumo wa mimi za kidijitali mheshimiwa, ambao sasa hivi maisha yamekuwa rahisi. Mtu popote alipo pale anaweza kuwa na access ya kukata kibali cha export na isimlazimu kufika mnadani. Nadhani hizo sababu ni sababu zangu kuu ambazo zinasababisha mnada wangu kuyumba. Kwa hiyo ongeza bwana. Lakini pia wewe ndio unakaa hapa kabisa. Huu mnada baada ya kuanzishwa na ukafungwa, ulikuwa unafanya kazi siku ya Jumatano. Baadaye sasa ukawa hiyo tarehe ikawa imechukuliwa na mnada mwingine ambao huko halmashauri ya Tarime vijijini, ambao ni mnada wa Mtana. Sasa baada ya kuwa umerudishwa tena huu mnada 2021 kwa jitihada za wizara, sasa ikawa haiwezi kurudi tena ile siku ya Jumatano ya kila wiki, ukawa umepewa siku ya Alhamisi, ambayo siku ya Alhamisi ni siku ya mnada tena nchi jirani ya Kenya, mnada wa Mabera. Sasa tumejikuta tunashindwa kushindana, kwa sababu wafanyabiashara badala waje hapa waweke mifugo, wanapeleka kule, kwa sababu kidogo inaonekana kuna bei nzuri kuliko masoko yetu ya hapa Tanzania. Kwa hiyo pia ni changamoto ambayo inasababisha huu mnada ushindwe kufanya kazi. Na hatuwezi tukaboresha miundombinu kwa hali ilivyo, pia hakuna uzio, bila shaka hata mahitaji mengine ya msingi hayawezi kufanyika kwa sababu haufanyi kazi. Na kwa maana hiyo mnada ni kama umekufa na miundombinu yake. Sawa. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, serikali inahimiza sana ukuaji wa sekta za uzalishaji, na dira yetu ya maendeleo 2025-2050
na bunge halitakubali. Mimi nimekuja hapa kuitikia wito wa Mheshimiwa Esther Matiko. Mmesikia? Anauliza swali kuhusu huu mnada. Nikajibu akasema mwongo. Na mimi mtu mzima kuitwa mwongo kidogo inaumiza. Na baadaye akasema mwaka ujao wakati wa bajeti usinilaumu mjukuu, nitachukua shilingi. Na ukiwa waziri mbunge akasimama akasema nisiporidhika nitachukua shilingi. Hata asipoichukua umeshalegea. Akili imepotea. Sasa nawaomba tuache kuendesha sekta hizi kienyeji kwa kufuata mifumo isiyo rasmi na kwa kutofuata sheria. Nimekuja hapa kutoa tamko hili maalum hapa Magena ili ujumbe ufike nchi nzima. Serikali za mitaa zinapoteza mapato kwa sababu mnada huu haufanyi kazi. Serikali kuu inapoteza mapato kwa sababu mnada huu haufanyi kazi. Watu ambao wangekuwa wanapika chakula na kutoa huduma hapo wanapoteza mapato. Na mnajua minada inavyochangamsha uchumi. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye unamwakilisha ambaye ameitwa na Mheshimiwa Rais, waheshimiwa wabunge, tumeshakubaliana chini ya uongozi wa mwenyekiti wao Mheshimiwa Nyansao tufanye kazi pamoja. Na bahati nzuri sasa mimi mjukuu wenu mtavaa bukta, tunaanza kufukuzana. Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Waziri Mkuu nimeteuliwa kuwa mratibu wa shughuli za maendeleo ya mkoa wa Mara kama waziri. Mara iwe mfano wa kuigwa wa ufugaji wa kisasa, wa uvuvi wa kisasa, wa biashara za kisasa na wa kufuata taratibu na sheria na kulinda maslahi ya nchi. Kwa hiyo nimepata bahati, mkuu wa wilaya amepanga ratiba vizuri. Sikuwa nishaanza kumwambia usiku, ananitumia message, umeenda Magena mjukuu. Naweza nikaisoma hapa. Mjukuu umeenda Magena. Kwanza nalalamika, anasema vijana wake hawajapata mikopo. Halafu kaweka emoji za kulia. Nimetoka bure mjukuu. Sasa nimeshatoka bure basi. Na mnada wa Magena umeenda. Nikasema naibu katibu mkuu ameenda. Akasema nakusubiri Dodoma. Sasa namwambia nikiwa Magena kwamba mkuu wa wilaya akanipangia muda, nikabaki na kaakiba, nikasema ngoja niende Magena. Naomba ushirikiano wa madiwani, kamati za ulinzi na usalama katika ngazi zote, uongozi wa vijiji na vitongoji. Tusiruhusu utoroshaji wa ajira na pesa za kigeni kutoka katika nchi yetu. Tunataka kujenga uchumi wa kujitegemea na dalili ni nzuri. Na uchumi wa kujitegemea unaozalisha ajira na staha na ustawi wa watu utatoka kwenye kilimo. Kwa hatahitaji kufanya mambo kwa mazoea. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na nadhani baada ya ziara hii, kwa sababu nawahi bungeni, nitarudi kwa sababu tuzungumze kuhusu uchumi wa mkoa wa Mara. Yako maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na mkuu wa mkoa pia ameyagusia. Tunataka kuwa na kituo cha kuzalisha mbegu bora za mifugo hapa Mara. Na nimeona niko njiani, naona utamaduni wa kuzalisha malisho na kuchunga kwa kuwafunga kamba na kuwalisha uko hapa Mara. Kinachotakiwa ni kuwaletea mbegu za kisasa za malisho. Ukiangalia hivi unakuta wana mazoea kama kule Rungwe. Barabarani unaona malisho, mabingo bingo yale yanaitwa jenkao. Tunaweza tukawa na mpango mzuri sana wa malisho kama ambavyo mmeanza kufanya, lakini tunaongezea mafunzo na mbegu na utaalamu. Ng'ombe hawa tukipata teknolojia ya kuazima mbegu, wakazalishwa, wakanenepa, tutabadilisha ufugaji wetu. Hivyo hivyo kwa upande wa samaki. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana Mheshimiwa Kaimu